Hujambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 21. Leo tutataka kusoma kuhusu sajili ya bungeni. Na mimi ni mwalimu wenu Sarah Wamaitha. Karibuni. Kwanza na lengo la somo, ama shabaha ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze moja kueleza lugha ya bungeni. Kia mwisho wa kipindi, mwanafunzi pili aweze kueleza sifa za sajili ya bungeni. Bunge. Bungeni ni wapi? Bunge ni baraza la taifa la kutunga sheria lenye wajumbe waliochaguliwa na wananchi ili kuwawakilisha. Sheria ni amri zinazotungwa na bunge la nchi fulani ili kusimamia taratibu za nchi hiyo. Hoja. Pia kuna hoja. Hoja ni pendekezo katika bunge. Mfano katika picha tunaona mfano wa bunge wa taifa la Kenya. Tuangalie sifa za lugha ya bungeni. Sifa za lugha ya bungeni. Ni lugha yenye ushawishi. Mbunge lazima atetee hoja yake. Kwa hivyo lugha yenyewe ni yenye ushawishi. Sifa nyingine ni kwamba lugha yenye waungao na wapingao. Hoja ikitolewa lazima kuwe na wenye wanaunga hoja ile na wanaopinga hoja ile. Nipata tunasema lugha yenye waungao na wapingao. Sifa nyingine ya lugha ya bungeni ni kwamba lugha yenye nidhamu na heshima. Wabunge hapa wanatumia lugha yenye nidhamu na heshima wanaporejelea ama wanapotetea hoja zao bungeni. Sifa nyingine ya lugha ya bungeni ni kwamba hutumia msamiati maalum katika mazingira ya bunge. Kama vile mheshimiwa, hoja, speaker. Yaani hutumia msamiati maalum katika mazingira ya bunge. Sifa nyingine ya lugha ya bungeni ni kwamba ni lugha rasmi na sanifu. Ni lugha rasmi na ni sanifu. Sifa nyingine ya lugha ya bungeni ni kwamba ni lugha yenye maswali na majibu miongoni mwa wabunge. Hapa kuna hoja inatetewa na mtu anatetea hoja, mbunge fulani anatetea hoja yake. Lazima aulize maswali na majibu ili kutetea hoja ile ama kukosoa ile hoja iwapo anaipinga. Kwa hivyo hizo ndio sifa za lugha ya bungeni. Na zoezi. Eleza sifa za sajili ya bungeni. Eleza sifa za sajili ya bungeni. Kwa marejeleo zaidi kuhusu sajili ya bungeni, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe. Kitabu ni cha mwanafunzi KLB, kidato cha pili, toleo la 5. Fikia hapo, ambapo tumefika, iwapo una swali au pendekezo lolote, ningependa unitumie ujumbe kwa nambari iliyoko kwenye runinga. Vile vile unaweza kupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukrani kwa kujiunga nasi. Hadi wakati mwingine, na kutakia kila la heri. Uwe na heri na fanaka katika mambo yako.